tools zangu za kunyoa kuaga na zote za geometric set kama protractor, divider, calitagol, calicamet degrees na 360. Majina yangu ni Zakaria Maona, lakini nafahamika kama geometric barber. Natumia geometric set kunyoa, curve cut, figure cut, kulevel hair, na leo niko kwa Hustle Z. Nikimaliza high school, my all akili zangu zote hadi chuo primary, nilikuwa nataka kuwa engineer, architecture. Sasa nilikuwa naenda shule na soma, naona hizo angles na soma, nikaona I can use them even to in barbershop. Ndio nikaanza kunyoa na uso geometric. Venye sasa tikuenda, juu nilikuwa nimeitwa Chuka University. Sasa vile nilikuwa nimeitwa Chuka University, bado sikuweza kwenda direct attendance. Maliza high school nikaenda, nikakunja sasa kunyoa. Lakini ile knowledge nilikuwa nayo na ile dream nilikuwa nayo, nikaipush hadi kwa kinyozi. Hadi saa hii mimi nafanyaga na geometry. Ndato unaonaga videos zangu zote natumiaga geometry kunyoa. Sasa huko town, kwanza sasa kunyoa kabisa nilikuja kunyoa town hapa 2017. Ndiko nikaanza kunyoa na nikitumia geometry. Lakini to come to enforce hiyo kazi yangu kuwa na hiyo nguvu ya tunaweza kuja ni post kazi ionekane mtu afurahie na hiyo juu I was worried nikitumia hizi geometry mtu atasema nini, mtu ataona kama if it's not the normal way to kunyoa. Sanika marize hiyo fia ikanitoka, na back last year ndio nikaanza sasa kupost kazi yangu nikitumia hiyo geometry cut na nyoa. Naona watu wanafurahia, up to now naonanga nikinyoa clan anafurahia. Lakini nikianza ilikuwa very challenging, juu gaikira mtu geometry ya kuuliza nini, kwani hujui kuyo, mbona unatumia kwa kichwa yangu? Clan akiingia na agariangu kwanza face yake. Nikiona face according kuna client wako na face ya circle, oval, rectangle. Nikishaona shape ya mtu ndo najuaga hapa nitatumia protractor au nitatumia divider. Najua hii cut itaishape hivi kulingana na kichwa ya client vile nimeka. Mostly natumiaga compass, natumia divider, natumia kulingana na kichwa. Kama ni dev, kichwa client anatumia kichwa ya dev. Mostly unapataga nimetumia kila kitu. Juu devu, unapata devu zina curve here. Apo utatumia, utapata unatumia tena compass. Unapata, anataka adi cut ya kichwa. Unapata unatumia divider. Yani, unaweza pata ananyoa client lakini patumia vitu kama zote za geometric say. Inakuwa na nyoa freehand. Sikuwa naweza kuweka ile perfect in a pattern. Siku ingine sisi kama barbers unapataga hii side, unapata siku ingine imeenda mbele kidogo kuliko hii side. Sasa nikinyoa na geometry inakujaga ikiwa perfect, since ukitumia 5 cm here, hii side ingine utatumia 5 cm. Ni ukweli inakulaga time ukilinganisha kunyoa freehand na kunyoa na geometry. Geometry may take a loud one that means which kunyoa kalia kitu. With freehand, I can use meza papaneza each 40 minutes, 50 minutes. Lakini geometry, siku nimetumia geometry, client naona wamefurahia. Kama siku nikuwa natumia freehand, nikuwa nalipisha client 1,000. Sahi nikitumia geometry, bei yangu inakuwaga 3,000. Na unapata client wengi wanafurahia. Mtu anakuja hata wenye sahi nilikuwa nimeanzia na 3,000. Sahi wengi wao wanalipaga 5,000. Nikinyoa client, nipige feed, nipige na geometry perfect. Unapatanga wengi wanakuja 5,000 bila comprehend. Kwa hiyo mimi naweza advice hii geometry, kama unaweza tumia geometry, jua kuna siku utai disappoint client.
na kunyona geometry. Utapata client atafurahia sana ukimtoa chenye tu amekuonyesha, akwambie nyoe fade. Hiyo fade itoke mzuri, hakuna nywele iko juu, hakuna kati na inaono. Unapata everything anyoa kila client wangu akitoka hapa amefurahia, akilipa hizo pesa chingu. Na ni hapa, mwingine kama musician, wegi na hawa celebwegi, wakiniita to the alums huko mwanyewe. But I'm telling you, I may leap a $15, $20 per head. And that is how I can advise many people to use geometry more than freehand shaving. Mneza nipata kwa social media zote, geometric cut, geometric barber. Na ukitaka kunipata, niko hapa located, Popman House, opposite Koja Mosque, hapa Moyaveni na ukiwa Bazaar. A close bazaar, we say the beginning. Apple to control, keep them fast for room 104.